bado etikuhoni ni eh wanaoniona niko mjini wanafikiri nimefika haba na ndugu zangu kule kijijini daily wananomba pesa haba ndio sana bado Sasa ushaona who we have in the building. We have big classic in the building. Uko aje lakini? Sasa niko poa sana na shukuru Mungu. Ulifika? Mzima wa afya. Yaani nilifika. Kwambia bado hujafika. Umefika sasa. Ndio nimefika sasa. Nimefika sasa. Sindio bana? Uko poa? Sasa niko poa. We're happy to have you hapa kwa circuit. Nashukuru sana pia mimi leo kukutana na wewe. Show kali. Sindio? Anyway, tunakujua. Yeah. Basi umekuona huko kwenye social media. Watu wakisema hapa waamke au sijui omosh, tufanyie omosh kazi. Wewe unaamua shika kamera afanya kazi yako. Si ndio unajua sisi kama mavijana kama una hiyo chance ya kusaidia mtu. Unamsaidia mtu kwa mmoja tu. Unajua ukimpea mtu kijijini kwetu yani kwa mfano kijana akizaliwa. Kama ammaliza shule anaendelea na maisha yake anapewaga jembe na panga. Anaambiwa enda kalime na anapewa shamba. So omoshi pia kutokana kwa mjini hapa ni Nairobi tunampea kamera tripod fanye kazi. Fanya kazi. Yeah. So unafurahia kazi yenyewe ulifanya? Ya nafurahia juu pia Mungu mali alipo aliona Big Classic amesaidia mtu na yeye anazidi kunifungulia njia zangu pia zaidi. So talk about kufunguliwa njia zaidi. Yeah. And I remember the last time ulikuwa okay. When song ya Mario ilitokea feature okay, Big Classic featuring Mario ilitokea. We did it here on hit or miss. Yeah. And kwa audience here too, it was a definite hit. And I even think last week, bado tukiendelea na request hour, watu walikuwa naitisha tunataka Pisi Kali, Pisi Kali, Pisi Kali. Kweli milango imefunguka, si ndio? Yeah. Tell us a bit about that. Pisi Kali ni ngoma ingine. Hiyo ni nini come up? When it come ni, unajua mimi nilikuwa, as in niko na tafuta msanii mwenye tunaweza fanya naye kitu mona. Niko na Mario ni msanii mwenye tunaweza rhyme mimi na yeye sana. Tuka vibe na sauti zetu zinaweza oana kwenye beat moja. Nikamwambia manager wangu Ken, nikamwambia unaonaje manager tukafanya kitu na Mario. Manager akasema ni sawa lakini ngoja tumsikize kwanza. Tukasikiza kazi zake, tukasikiza kazi zangu, tukamtumia Mario akasikiza akasema eh bro dope mwanangu unaweza fanya kitu. So nikamtumia idea Pisi Kali. Pisi Kali inamaanisha yani sasa hivi hata hapa nilipo niko na Pisi Kali. Wewe ni Pisi Kali already. Pisi Kali ni kumaanisha nini? Msichana mzuri yani. Si unajua by the way. Acha kuambia kweli. Tulifikiria ni kusema physically. Ah bana. Pisi Kali. Pisi Kali inamaanisha yani msichana mrembo. Kama wewe hapa ni sasa hivi hapa Big Classic yako na Pisi Kali hapa. Mimi ndo king wa mapisi kali. Na wamiliki wote mapisi kali wote hapa mjini. Yeah. Sawa una mapisi kali wewe. Yeah. Si ndio mmoja hapo. Mmoja hapo ndio wewe hapo. Ah, acha hizo. Si ni mapisi kali wenye na miliki. Unajua nataka kuuliza nini? Yeah, si unajua ninauliza nini? Pisi kali mmoja tu ule tu mmoja. Yeah. Mimi nakubali mapisi kali wote mjini na ndio maana nimewaimbia wote. Yeah. Sina ubaguzi yani wote ni wangu. Yeah. Ha, okay. Sawa sawa. Have a challenge for you. Si challenge request. Si umesema mimi ni Pisi Kali. Ayaimbe u Pisi Kali. Nimeambiwa si kutongoza ni kufanya. Kutongoza. Kukatia si ndio? Basi in our language kuserenade yani kuimbia msichana mrembo nini? Kuimbia msichana mrembo. Si ndo kama hiyo. Pisi Kali, Pisi Kali. Aha, kama umeshushwa be. Aha, typically, typically. Aha, kama malaika be. Aha, nzi kwenye kibenda na kufa, kufa. Ana la utamu ati. Wanafiki wanakonda na kufa, kufa. Ana la utamu. Kama una Pisi Kali basi piga mayoye we. Oyo, oh, piga mayoye we. Kama we Pisi Kali piga mayoye we. Oyo, oh, piga mayoye we. Pisi Kali, Pisi Kali. Aha, kama umeshusha be. Aha, typically, typically. Aha, kama malaika be. Sawa sawa. Hey, sawa sawa. Nimeti. Au sio? Si ndio? Kabisa. So tumeona wasanii wanapenda kufanana in everything. Yeah. Unaona ukiona mtu amefanya kitu pia unataka kufanya. Yeah. Mwingine akifanya pia unataka kufanya. Yeah. Kama ni look umeona mtu amepiga unaenda una copy na unafanya. So nimesikia fununu kwa streets. Yeah. Tirevani ameiba hairstyle yako.
Unajua? Nani alikuwa kwanza kuweka? Ah, ukiangalia kwa ngoma yangu ya Pisi Kali, vile mimi nimetengeneza na mpaka sasa hivi. Na mwanzo kimchekia Raivan alikuwa hajatengeneza hivi, si ndio? Sasa ina maana yeye ndo ame. Yeye ndo amepita nayo. Vile ni kitu kizuri sana kama ananifuata mimi hapo nyuma anafuata. Anaona inspiration. Si unajua ina soundi sana. Kitu kikubwa. Kijana utakumaliza huko. Usiwaze ndo maisha. Okay, so after Pisi Kali, after umeanza kwenda collabs out of the country, you know, si collabs za Kenya peke yake. Are we expecting any other collab from an artist mwenye si wa Kenya? Yeah, kuna collab nyingi sana zinakuja na wasanii wa nje. Sasa hivi tunavuka mpaka Nigeria, yani ni noma sana. Big Classic 006 yako hapa hivi kwa ajili ya kuwapa mashabiki wake burudani na kuhakikisha muziki wetu wa Kenya unaenda mbali. So mimi kama mimi lazima nijitume, ni fight nihakikishe muziki wetu unaenda mbali. Kupiga makolabo za nchi zingine na hapa ndani kwetu Kenya na kuachia ma singles zangu mimi mwenyewe kama Big Classic. Yeah, ngoma ni mob sana. Mob sana. Yeah. Any collab yenye tunaweza kuwa tunajua upcoming? Umesema Nigeria. Jana niliwa promise. Kuna siku nitapiga kitu na Davido soon. Yeah. Lakini unaona mtu akijituma, that's it. Yeah. Mimi naona umejituma sana kutoka time yenye. Unaona mimi chenye mina, yani kile kitu kwanza kitu kikubwa nashukuru Mungu. Kila kitu chenye natamani kufanya kinatokea. Yeah. Yeah. So Mungu anakuanga amesimama na ukijana sana. Yeah. Anajua mentor huko kwa street mpaka kanileta hapa leo hii. Nimekuwa Big Classic nasimama na Pisi Kali hapa hivi. So ni vibe sana. Yes. Unajua tungeingia into details about your story and everything, but yeah. Hiyo imepita. Let's just focus on. Yeah, good thing. Ah, maisha nyuma. Maisha nyuma alishapita. Sasa hivi tuko kwa vibe happy. Tunaenjoy maisha yanaenda. Asubuhi naamka napata cha kukula, nabadilisha nguo. Na change, so maisha ili change. So yeah. What next? Album, EP? Kuna EP inakuja, ni mambo mbaya sana, ina matrack mob. Zenye zimeweza ni zaidi alafu. Za watoto wazuri kubanjuka tu, yani ni vibe ni kama lote. Yeah. Now that umeenda international na unaenda ukienda international. Yeah. Unajua, inabidi watu wakue humble. Ni nini ya utabadilisha? Once you get to those, ushafika hapo, but hizo heights zenye. Acha nikwambie kitu. Unajua mimi ni humble. Keep in mind, hii tutaiweka. Yeah. Hii video ndai save. Nda kuchezea. Nsa. Few years down the line. Nsa. Acha nikwambie kitu chenye mimi nakupromise. Yeah. Unaona mimi? Mimi ni msanii wa peke. Yani tofauti sana na wasanii wengine. Mimi nakwanga, mimi ni humble mbaya sana. Sijui kama unajua. Sinanga ustar, sina eti wao kuvimba, sijui nini. Zi. Mimi hata mtu yote hata shosho wako kijijini ananipigianga simu na napokea hata simjui. Kijana wangu, saidia kijana wangu. Unafanya kazi nzuri, tunaongea tu fresh. Sina eti wao, nitakupigia simu niko studio. Sio nini zi. Mimi nacheza chini juu. Mungu ndo amenitoa hapa chini akanileta hapa juu. Nikileta dharau atanishusha chini kabisa. So mimi niko peace na wasee na chenye na promise Big Classic hata ibadilika atabaki huyu Big Classic kwenye wanamjua. 006 mtu mbadi. Yes, and yeah. That's it for Big Classic. Kama ulikuwa na swali ulikuwa unataka tumuulize, unaweza tuambia tu ama kuna ngoma yake unataka kuchezea. We shall play it for you. But first of all, lazima tusikie Pisi Kali. Tumesikia kidogo. Palas, tuwakumbushe how good of a hit it was. Yeah. Sindio? Kabisa. Utatukatikia? Hapa, tunarudi mangoma mbaya sana. Aya. Simina kuperformi hapa Pisi Kali. Sawa, sawa. Show Kali. Social media. IG pale vile ni Big Classic 006. Unanifollow pale vile itakuwa poa sana ndugu yangu. YouTube pale ni Big Classic 006. Nenda pale vile subscribe, finya kengele, share na mabeste zako. Mimi nawapenda sana mashabiki wangu. Nashukuru sana kwa love na support. Yeah. Sawa sawa. So na pia usisahau Champion Studio kwa follow pale vile. Wao wamejenga huko kijana mpaka amefika hapa hivi. Kenrel Biz, mbona? Na hashpapi mnyama mtu mbadi pale vile unajua boy wangu wa 006 huko tutataveta nyumbani najua sasa hivi wanawatch pale vile mimi nawapenda sana nashukuru kwa love yenu pa tuishi sana. Okay, thank you so much for coming through. I appreciate. Nashukuru sana pia mimi kwa kukutana na Pisi Kali yangu. Unajua nilikuwa nimekupoteza muda sana. So, kas. Sawa. So up next is Pisi Kali by Big Classic featuring Mario. Leo ndo sisi tuko kwa DJ.